Sawa. Mtihani. Ulikuwa wapi muda wote? Samani, kuna maswali nilikuwa namalizia. Muda umekwisha. Sawa. Breaking news. Mwanafunzi wa chuo cha sanaa na utamaduni Bagamoyo akutwa amepoteza maisha chooni. Taarifa hiyo imetolewa na mkuu wa chuo baada ya ripota wetu kuhudhuria eneo la tukio. Hello. Yeah, nimepata taarifa niko nje na kuja. Sema hiyo naam, basi ngoja nitoe na. Sorry, nimechelewa kufika. Natumai sijakuweka sana. Naomba nitaje majina yako kamili matatu. Sasa hizi. Nitajie majina yako kamili. Naitwa Mary Frank Mwacha. Unaweza kunieleza tukio lilotokea jana? Mimi nilikuwa tu nyumbani. Nikapata taarifa kwamba Malaika amejiua. Ni kwamba Malaika alikuwa rafiki yangu mkubwa sana. Na sikujua ni kwa nini aliamua kufanya hivi. Hali ngumu ilikuwepo. Sometimes ikawa inamfanya anashindwa hata kuja kwenye masomo. Asa nadhani hilo lilikuwa linamsumbua. Sikuwahi kufikiria kwamba
kile ambacho kilikuwa kinamsumbua kilimfanya afanye kitendo alichokifanya jana. Nje ya maisha ya malaika ambayo umeniambia kwamba ni ugumu wa maisha, hakuwa na mpenzi hapo chuoni? Hapana, hakuwahi kuwa kwenye mahusiano. Basi likitokea lolote nitakupigia simu ili kukupa taarifa. Hivi sasa ni muhtasari wa habari zetu za saa. Karibu. Wiki tatu sasa zimepita na mwafaka umepatikana katika lile swala la mwanafunzi kujitoa uhai. Naam, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa